Ndugu mtazamaji, nyumba ndo hii. Tunaendelea na umwagaji wa zege kama unavyoona. Tunafanya kazi kwa ushirikiano kabisa. Tupo na mafundi. Mafundi wazoefu kabisa ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo tunaenda haraka kama unavyoona. Tunafanya kazi kwa ushirikiano. Unaweza ukaona tunaenda vizuri. Kwa hiyo tutamaliza muda sio mrefu. Alafu tutasubiri siku ya kumaliza kozi zile za juu. Basi tunamaliza. Tuko kwenye zege. Hatuna mixer watazamaji wangu, tunatumia mkono. Lakini zege linachanganywa vizuri kabisa na linakaa vizuri. Wewe njoo. Welena, njoo chukue zege. Changamka. Yani leo sasa. Tunafanya kazi kwa ushirikiano kabisa kama mnavyoona. Tajiri ni huyu hapa, huyu amevaa nguo nyekundu. Huyo ndio bosi wetu. Huyo ndio bosi wetu aliyetuajiri. Ametutoa mbali kwa ajili ya kumfanyia kazi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani tunafanya kazi kwa ushirikiano kabisa. Nana nasema Konde Boy Muislamu. Uwa na wewe ni haramu. Unaweza kuona ni kipindi cha mavuno ya mahindi yamekomaa kabisa. Kwa huku Kigoma ni kipindi cha mavuno. Piga kazi na ningo. Saningo. Na kumitumulimo babo abonye hageze. Abuyika hose na kumitumulimo. Huyo ndo bosi wetu huyo. Ndo huyo hapo namuona. Aliona kazi zetu akazipenda. Akatutafuta. Alitaka kujengewa nyumba yake express. Na kweli kazi imeenda kama ilivyopangwa. Kwa hiyo nawashukuru sana watazamaji wangu, endeleeni kufuatilia kazi hii. Asanteni sana.